Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane, sisi wote nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja, ndio tusukume maendeleo na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele? Hebu nione tena kwa mkono wale wanasema tuunganishe Kenya yote. Kwa hivyo mimi nawauliza wa Kenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza wa Kenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda. Ama kuna mtu wako na spare nchi ambaye tunaweza kuhamia huko sisi wote? Si hii ndio yetu? Si hii ndio tumepatiwa na Mungu? So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikisha kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali.